Ngoche ni ngoche mkombozi. Hachua tu mkombozi atatokea. Kama si ishiara, hata mtu mwingine anaweza tokea. Mungu saidia, Mungu saidia. Umanyi, ii, yani naomba tu nisaidiwe na wewe unatokea. Wewe ndio mkombozi. Wewe mtu Mungu atakubariki kabisa. 6,000. Sasa wewe umelala hapa ukaona sasa sasa wewe ni Stetson. Si ndio? Utakuja SGR Uhuru Kenyatta akuje kwa sababu Musamba is a Stetson. Asimame, si ndio? In fact umeshika vizuri. Ange niacha hapa. Hawezi nipita tu. Ingekuwa vitu mbaya sana. Kabisa. Anyway, nipe 6,000. 6,000 ya nini ndugu yana? 6,000 nafaa nipatie hawa machamao wa ni miners. Miners ndio nini? Ni wale watu wanafanya biashara ya finyesi. Ah, honey remover. Pia wanafanya biashara ya finyesi. Kwani siku hizi tuseme umekuwa landlord ama umekuwa gateka? Mimi ni independent tenant. Yaani nachali masilai ya wale tenants wote na kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri. Sasa kama hiyo choo sasa hivi mahali imefika, lazima iweze kushughulikiwa. Zaza. Hiyo story ni mzuri. Yeah. Lakini ndugu yane, sita yako ni ya siafu. Ile sita niko nayo inatosana na ndofu. Sema hivi. Hivi. Brother. Mimi nimekuja nimechukuliwa. Na alivayo. Alivayo. Si unajua pianga? Pianga na mchua na simpendi hata achukupika. Achukupika. Kwa hivyo unajua pia? Pianga. Pianga. Pianga na alivayo. Wamekuja. Ndugu yane. Brother. Oyo ninje. Oyo maguaka. Na alivayo. Na pianga. Na pia? Pianga. Watu wangapi? Nne. Mugwe taka mukafika. Tukafika kwa kina Pianga ndugu yane brother. Kwa kina Pianga Hapa toka. Hapa toka? Yes. Ruka. Nyoka style. Hey! Hangosa. Ah! Angocha. Saisho makwaka na alifai wako wapi? Nika explain Kisungu. Sasa na yaka introduce. Akasema yeye ni CDF. KTF. Iyo KTF. Ndiyo wale wako Somalia. Pass. Sasa. Si CDF wametoka. Brother. CDF watako chato tevi ngana ki. How do you do? Si sasa maguaka unananga fila mechasa. Yes. Ako na kichwa kubwa. Uli alifanya, alipikana Vietnam. Vietnam, alikuwa maenda nini, hapa South Africa. Hapa nini, Pungoma hapo chini. Nambobuto. Pungoma. Huku mpushia. Hatia mefanya masoezi. Baba ya Pianga siatoke. Na umesema yaya ndiyo nini, KTF. Yes. Matatizo duniani. Yes. We. Alifanya nini? Sema kutoa nini mguu ya kuku. Mguu ya kuku mkakula. Si kuku ya kwe ya mluya. Ni kani? Mguu ya kuku. Kani? Yani, sasa, mguu ya kuku ya CDF. Kani hiyo? Ile hii ukitoa hivi nalia tusnyao. Mulondo. Brother. Tushi. Hey! Sema chama kufiatua tutus. Chama kufiatua tutus. Alifayo na maguaka. Huko. Alifayo huko. Maguaka huko. Sasa nikabaki mimi ndio niko Central Province. Peke yako. Kuku style. Nyoka style. Walelele. Sema kufura. Saisho maguaka na alifayo wanachukutolea huko. Kwaacha kuchukutolea. Yes. Anafaya nini? Kusama. Alifayo wachiria bomu. Anawachilia pomu za nyuma. Hata sisemi. Na vile ni mkubwa. Unafikiria ni shetani anapiga makofi. Sasa, kwa uoka. Aba, Papa Pianga na yeye unajua.
ako na American night. Yes. Na muangalilia huko juu. Na muambia try me I show you. Yeah. Look me I look you. Look me I look you. Nikaruka na kichwa. Nikaamuka na nguo. Nikafanya ha. Aha. Nikakonfirm energy. Yes. Hata kama unga ni peikali, yeah. Nimekula. Eh. Nikasonga sa mkono nyuma. Aha. Nika time. Mm. Nikakumbuka kuna wakati mmoja alikuwa akisema alienda nini? Huko huko. Afumato hii hapa akakamera. Huko huko. Akafundishwa kutoa ulimi. Hey, wewe, oh, sorry, hiyo ni for example. Nini wewe? Mimi nikachifuta. Mm. Mimi sikuangalia ulimi. Mm. Nilichua hapo sina taranta. Mm. Taranta ya kipinafsi ilikuwa kwa mapua. Nikarusa. Eh, hey, wewe acha acha mambo. Sorry. Wewe fanya hivi unipe 6000. Nipe 6000. Nikafuruta hivi. Mm. Energizer. Wewe nipe 6000. Nipe 6000. Wacha mambo yako nipe 6000. Yaani wacha story mingi wewe nipe 6000. Nataka kwenda kusaidia. Mimi niko na hashita nahitaji kujitatua. Niko na pesa. Leta leta. 6000. Umechoka kwanza wacha nikwambie. Mimi ukilipa hiyo 6000, mm-hmm. Kwanza miezi 6 mimi nitakulipia rent. Fair. Yote. 6 months. Miezi 6. Yes. Kwa sababu ile kitu naenda kufanya huko, yeah. Nikifaulu. Yeah. Ah, nyinyi wote mtakuwa na furaha. Yeah. Najua elimu 6 iwezi kufika. Yeah. Lakini naweza kufika 4000. Ah. Hapo utakuwa umenijikaribia sana. Hata nikuwapatia wanaweza anza kazi. 4000. 40. Mwanaume. Mwanaume mzima. Unatembea Nairobi na 40 pop. Kama siwezi kusaidia nipatie tu. Ah, hizi nitakasirika nikule naso njuku. Malishia kwa njuku. Anyway, watu wengine sikia tu unapotesha muda ya nini kuongelesha. Na si wait a minute. Si wale ni kina makwaka. Na wako na ni kama wako ndugu yana. Ama wako ule, na papa ule, pianga pia wanakuja. Ule mtu wa tatu nani fanya hivi? Eh. Si walikufa? Eh, mbona tena wamefufukia wapi? Ao, ni ghost. Ah wewe, si ulikuwa uliwafanya makarate? Kumbe ni mwoka. Juli, ulifanya makarate, kuja ufanye. Wewe mumanyi, mama. Unatikia ametoka walai leo. Ameenda hivi. Ameenda hivi, nilikuwa na kuya hivi. Eh? Ah, tu amenipa 40 pop. Ulipotea 40 pop? Yeah, 40. Ukachukua 40 pop? Ndio hiyo. Hii pesa ilikuwa yako? Mhm. Unachukua pesa sio yako, sivyo? Mimi si ati nimetaka kuchukua pesa sio, nimerudisha kwa ofisi yangu. Azizi, kama wewe cheki wewe, mshaki nikuulize. Mm. Alikuwa na domo bivi. Sijui. Eh? Sijui. Hakuwa na domo bivi. Mimi sijui mimi ameenda hivi. Alikuwa anakuambia kaka kuna 40 bob, mimi sasa kuna deni yako ya 15960. 15? Eh. Yeah. Kwa wallet? Haya, wewe unasema nini wewe? Ameenda hivi. Wewe nkosi tu zangu muangalie. Wewe mamani, mama. Ameenda hivi. Adam wewe umesema ama ilikuwa pesa ngapi? 15. Na mimi nataka 6. Acha nipitie huko nipitie shortcut.